Hii sarakazi ingine ya kutuambia oo tuende tubadilishe katiba, sijui tutengeneze cheo ya fulani, sijui tuongeze mamlaka ya fulani, sijui tufanye nini, tumesema hiyo itangojea. Mpaka kwanza tushughulikie uchumi, kila mtu aweke pesa mfukoni, tuongee. Badala. Ama mnasemaje watu wa Taita Taveta? Tunaelewana? So, hapo ndipo tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi. Na tumekuja hapa tukubaliane kwa sababu nyinyi ndio mtaamua ni serikali aina gani Kenya itatengeneza. Na mtuchuje sisi wote ambao tunatafuta nafasi ya uongozi. Hakuna mtu malaika ametoka mbinguni, kila mtu anajulikana. Na kila mtu wako na historia. Si ndio? Kama ujawahi hata ujui mahali mgange iko, utaweza kushughulikia mambo ya hapa ukijua namna gani. So, na kila mmoja wetu amepata nafasi ya uongozi katika Kenya hii. Si ni kweli?